Nimepanga mambo mengine yenye mekua hivi mambo mengine. Sasa kwa sababu wenyewe wamesema kwamba nisiwaletee, wamesema kwamba nisiwaletee, mi tawaletea bangi kama walivyokubali. Wanaume yani, au nilikuwa nimewaahidi kivyao, au nilikuwa nimewaahidi kivyao. Mtu mwingine akiingiza tena nyingine, ah, yani nyie ni tofauti na hawa. Hawa tulikuwa tumeshaongea, nishaongea nao wenyewe. Hai, au ni wao wenyewe. Kuwa na amani, kuwa na amani. Ule ni mama yangu. Baba amemkosea kule. Ushanga huyo. Kunywa dari. Yes. Really good. Mimi natangaza jana na. Alio kusema kwa ile wachana. Sasa tutapata nawani vizuri kabisa hapa. Safi kabisa. Sophia tati enda sabu hamra fe. Lakate. Shida koi. Sante. Apa zaka tike isu mana to kot kota he. Apa na afe afe chia chia. Che. Chopa dio. Ni kanu. Ko ta.